waangalizi watukufu wa Facebook FM, waishilizi watukufu wa Radio Kazi, waishilizi watukufu wa RSM 13, nandikanga mrudunga wa makatiano haramwe paji hatu officiel ya RSM 13, wakazi wa Komori mjihunda hundani mrudunga wa harma ni www.rsm13.fr. Nikaanga mrudunga wa harma ze sauti za radio harma ze frekansa hatu nana harma zemba wa mbali na mbali kaya o ni ujufunga tana nasi ili udunga mipangwe hatu narudou sasamaha ukana respect hize mezuri mbali na mbali li zisemba vize kashne ili mshinde muishie makalimari ya tekeleza holigo unu masuwane harma mkabala rijunga wa mahususu kunu lweritaji ngabo ana upepo abonge ilize sauti zi rohoenro na rosa mbabize kashine usikwa leo unu rundo faso rundo bahati ya ukaribisa aramaze mimbari za tuzinu wana Yusuf Muhammad Bwana kaya o kawati mruto mjua harma zimbo wana za kisiasa kawati mruto mjua harma ima rengu yanu kawati mruto mrambu wa timpaka ni mprezante ya ukana weyandika wa Komor wa mrambu wao yo imru hindi kaudora mkabidi ya mpari saban leo ikarjo hadisi masuala menchi hawkana kabda rale janondo baharme masuala ngarjo birilia le suala li halikia nao wanurikame makatiyanu wakawana bwana nzima ungo wano bwana nzima kwa jihunda ushibane ranzi bwana abdu hasani ranzi sabikia ranzi guvernor ani hawa ntipia ngarjo birilia harme le suala lia yemara hiyo ngwa unesoka na zejani buzishindano na azali wapualalia wahibu wabaki harma diskursu na rujo bila suala lini nane maisha mshinzi yare mao wananchi makati yano rujo kane dunia izingaro abuke dunia izingara ekomori izingaro yeba ustad kandida mzamani ya kandarma zinichaguzi waziri mzamani yeba masuala hamada ya nungu jone na mnache garjo ya buhue makati yano harma emisho hatune emisho kaya unge tekelezi wao mimi ubeidi lahi ulio wa mshangama wa khatuma ni waisu wa fumbamba manama alhadhuri mbahu jilia usaidizo ya manama Abdurrahman Ahmed wanuwa ntipia wa RSM 13 na tunya milia mpango hunu chara haba na Yusuf Ahmed bwana ni janji harmomba ni wema suala wanunga wane soka na msamre mwende hamaj wakana na mambuwa zali ya tirais na mambuwa zali kamja mkubali na hunu emarangwe mahu ya hei dunia wakisawa mkubali kirasmi kanzija na hatana leo chari wano juzi nani yemfika ujaita mbalozi wone wakana usiku wajuzi raisi azali hachagulwa makamu rais wale tengo kuu na hee ima raisi wa hee Union African habonge hee imanu nganya umshili kwa hisahazi ula na nziba unatawai unu azali kati raisi azali kamja mkubali na hune mara ngoyo tipia ya mkubali wakumurone so kana yopozisyo kwa juhu na rongo za urambi ya tena wakana ya la mara ngoyo kwa unyuhenda mwende mwataha ikemdu wati mkubali wa hisa mkubali kirasi mbele suwela nubwa na guvernori mzamani hudolinga na mnaje rahare janji ya haramwe masuala ya hatukwezi Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibati lil muttaqin wala udwana illa ala thalimin wa usalli wa usallim ala khairil anam nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd wa nama ubeidi ni watangazaji wa ntipie kao mjini kali jukumu la usaidia wa Komori hina bahanu waliyo zifikira zilone maraia ujimbifu hao zilone imadhamana umaksusu hao ziwa waswidi hina mbabani tunawuru waliyo hanzia zahe matangazo kaso ze reza ususia kapushukurio wani karibisa aruma tribini ya hao inu mara ya saya rije rijiunganye ne maraia warishilie riwaishilie aruma kao dezi yanshiwa baha aruma ye ardhi ya hao ya Komori haujibu le suala hilo amjandi saha aya kao hina wakati ni kumasiyo mihanza ni isome a'udhu billahi minashaitanu rajim minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadu allaha alayhi faminhum man qala nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila yazimu mburabiyo kaharumwa islamu nga mwandukao
emiadi hao werenga na Mwenyezi Mungu wamba sabuzi emiadi werenga anu manadamu daima ukajuma urenga miadi urenga ahadi zahe na Mwenyezi Mungu urenga ahadi zahe ni maraia nuwanyanya wa Islam Muhammadaye nuwanyanya wanadamu Muhammadaye wenge ahadi hatulairenga siwa nurahima kinyume mwe politik ya Colonel Azal Asmat ya ukaya kartuku bali ya dawla ya hae emiadi yu kartai badili hata leo inu kartai badili numshili wambari usiha wakauhisa unumshili shakujuhisa hewa insha Allah kartai badili beishin zeilepe halafu siwandu rahimane fikira iyo ngabu wa hafa au kawadhulumla ngabu wa hafa au kaze ajalizija ngabu wa lupirizo ngabu wa tuazidakani ngabu wa sirilindao ndubana kawitani wasilu wa minuhum mayantadhiru ngabu wa lindao walindao hindi walindao ndongo mbili nzima aruma mbili walindao ushinzi waheze fikira zao haungwa lindawe za hunroa nyanya ziwa hunde hivyo wama badalu tabdila shakwa jasha njifikira idhan ngari aminio hatelirara kantibano uka kolonel Azali Athman na mkubali ujoka hanza mkubali ama sisi ngari mwara yao hateji hunde nilera ilo karina ukoro mkubali si hauguguru wa hitwa shahanzia za sharia maname ubeji wakati lunu unu ekaritu danzari salimu amundi kimashindano ngasina constitution mbili ekaritu danzari salimu amundi ekaritu danzari salimu amundi ngasina constitution kaundu ya beha zali vanu ya beha raisi 2016 yala amini hiyo kangujo isitehi ikao rikauli ndale 23 Randi sarangu hale, abora mjwe hali yae. Sharangu ndele 23 novembre hao tesambo. Le 23 novembre ya 2020. Rekaulinda ya mbiyo wa Komor. Ya mbiye le dunia. Ukaya le 26 menga mjoroha. Arumaze wa manazinu. Zinikiwa manama mkomori wa hile siwa la lanjwa. Kajazamba. Emarai ya Komori wa dabwanyiha watake madhomana ya opposition. Hama ilado siku rambe filmu nga hisao na bala ilado siku filmu ya kandi ewa bala ilado siku ya ilado siku mbwana kandi akalado siku ya kawarambi akanjaishia bala siri kawashemezi zova huo kabula bala habura juwe tabu ya hemdu heka ufu ya hatu homavu aminifu hatu nae sha ilado siku uraka uremomu hori juwe kandi izo zila raka humvania ukakana uroha ziku ndizo hauka ikaulinda ya shemezize ya paro mkonti unuramba college electoral hali mkonti wende sazevot kaja upara ila dosiku buwa maraia buwa kumor ye mbwa na ya fikra ya kahandisa shaila si dosiku ya kauhisa he sharia shambe habala wasangwa mkaya karitsumwele wani javoko wewe hunuzisa harumi tribini nuyo ukamkubali mwende haruma voti za he sharia mjinzi shabili sha 2018 ani domkata kafu no mbahato no mfale mafeleke mafele waka ya constitution ya 2019 wala mafele waka leo halafu ise constitution zombili kabatizi mkubalio haukea handani emantangi hisao le 26 May 2021 ya vili kechokari shindi hakati ndiyo nde ya vili shayo rangudo sikuze votizarewa zambati daka yetide ya votiwa hewa ama nabozo zombili katira isi katira isi haka inu emantai hisa ya vili yo ya cha ya ikreye ya vili yetide ya votiwa abana renti la mdingora atake mwamba kaya shabanu mjia kija kaula adhimu kadha shabanu jao shabu mwikubali narambe rikubali cha ende avotewa
Nini opposition msakrifi wananani ikaija wakati wananani wafungwa ni wabaki nito njamda za mkanti hata makati wa jorengwa wasa yafungwa hauja harmane suala Abdallah Abdul Hassan wasa kwa nusokana opposition msakrifi wana Abdallah agwa nani wanani
mdaza kamchurongowa ngani mahara wala mkamtoa fidia ibe masuala yanu ikaunga zungulio harma ule memu kuto tamkaje bwana muhafidh watuna uradi ngoni ikao kangapo ngabaloma gobani ngabaka yao wa uzililio mzungulio hao kwa puenteo kwa sujo ona ze famiza hao wa wangwa njia harma ndo lopirizo ibe le suala ni ujo libirili ya je meketi kamle chani suala muhimu kaya ungali zungulio makati yao suala pedro mwana haku haku unante unistami niye nilijibu uraji wa halo nama wanu haufubi rane jara jisa yoke tufasiri nrongo ito ndaila mwiso wahe diktatwiro na isifu rangundo mwando na dantifiye koloni lazari uke diktatwiri hae diktatwiri ya firaunia sisi amushele kale melo na mwere dikata na mestari mama hamira naam aukaya firauna wonde ambia emaraia wa misri ka ma urikum illa ma ara nchuma kabati shawiri kati niloni wanao daraja za lia waswili wa ma ahdikum illa sabila rashad wala ntumtusani henda rumanzia itonde nzia ya emergence nzia ya wokofu hewa wama amru firauna bi rashid shahadi wazaka zenongo za firauna kaja poroko wa wana yode principe ya kifirauna ka ana rabbukumul a'la mine mfomi wa kabati mungitandami shahadi waza karume tare ya hima diktatwiru wa dunia angudu mungu wa he dunia taiji hise o mwiswa kwa japoru hisando mange nge jau ila wa mwkana banda ya umeza mtari uza sila kujo umeza mtari garomba wa bi idhini la kwa japoru hisando mwiswa hao akawanu mnyezi mungu wanwe maraia ngabo zalim ngabo madhulum ngabo ye udhulumu ngabo udhulumiwa basi ikamnyezi mungu wanzo angamize mungu mahe ye utende hahimili ye zalim ewa ila tia umanza shamnyezi mwamba innama numiduhum liyazdadu ithma ngari mletsa umuri harumo upewa heula ili yazidi shewi ilo wakati rijoka humzarubu remzarubu hautia omuda utwa ulepa sha omwiso ya uveshele ya dhulumlo iyo yu kasegondi iyo yu kasegondi evenge kanzana sio kaya wakati Ahmed Abdallah Sambi yanza njeze mwaha si wandura katini mwa wakozi wongozi wa siyasa wa Muhammad Abdul Wahabi wa mfumbu hafo rihimi kinyume hadara jekawa Muhammad Abdul Wahabi hausikitifu Muhammad Abdul Wahabi hasakrifie mandae hauhifadhi wa ujima wa henti na do ujima doka utawa do ujima henti inu baki rifanya manif pacific arumentino zaka utendelewa ne guverne ma Abdul Wahab kajaporo zilo ata usikuenga utima mekirende wakati ya guverne ma Abdul Wahab ne kabine hai wakati rijunro pirizo minu hunda amiti ko pirizo dafine wa secretary general wahe eseni tahiri ulo SG leo wamsaidi wala wanti pia rijihunru haudafi wa watania na udafi hakika azali Muhammad Ismail ikawa rifanya bunjili wa mde Muhammad Abdul Wahab huzuria ustadhi Ali Haji alirongolea Muhammad Ismail alirongolea silirongolea yo pia demokrasi basi tuskuru neto wa mde Kolonela zali hani para. Si unri haun kazi. Ama nzonju somdu nrare taraja yonjo msirinu wakato maribi hani para. Ambabu osuti veshela marahaba. Ngebabu hatu skuru nraru. Besi nraru. Banetu skuru haho. Sampingu jo sabantika na henjeza. Azali ulura isi leo. Azali ulura isi leo. Abon tuhambia du skuru ya hefasuhi wa Muhammad Ismail. Ya mtu ambaye duskuru ya hefasu hiwa tufundu watu Ali Haji rifanya bunjulio mtu uje nirongolewa ni wafasu hara anasi
Humva unu kazali asambi kala ujo henjeza jumama. Redeni bana yota harishindi sambi henjezoma. Shakari japuli lemba na. Kamjalejez. Hata tuwa Muhammad Abdul Wahab. Mchujua ngunari jaini ya zifubaza tuzira hatiwa. Rione kweli yoyaona. Hausha heshira hatiwa shione kweli yaona. Haka mchujua e prinsipu ya jana. Ya wakambrati njeze maha. Na leo wakambrati njeze maha kume. Mchujua zaba shanjindini. Shangu ngujo jala ya nawirishesha ifubasha hangu. Shione zo wanruwa waona. Hau ya nawirishesha hao. Eza hau waonezo naona. Sikaza nwene seko muda wopi ya. Nasuala mtambole suarele jata wa samahani. Cha ebe tafauti yaka wakatwe na unu. Nyinyi wa rubaka ushare na sambi kamjakana nkonyo nzima ni nzima abantu ngo rusokana abantu bekenga ni wazima changa kamtwambila ni akweli wakati huo ngabondo ngombili muhimu risaidi wa no uzima rakanu wasondora ka kinyume kabaja kauna fake hamando mjo tuhumu au rijo hamba ngo amasa rikau saidi wa ne demokrasia kaya aka sambi kajazia bunjuli tokao lonzi pia izo risaidi ya Ruanane ne bwana hiyo lewe inu rija nana sira karafungwa bora fungulwa karijatilwa tsini mautundi wa hema kama inu rambao su control judiciary wondo hao pirizo e mabani hao ma journalisti wani himi sabo mangoni wajue za hangu fikira siwambia ukaya e pirizo nga mwitwalaki twalaka nzima aitwala kanzima namu. Hauka tola kanzima, fasilabo, mrumshio mtola kitwala kanzima, ngojujua umrejei. Cheka samba nraru, habo samba ntina poro rejei upirizo. Bahibala tiba kisha tola kambili upirizo. Hauka samba, ikeshi nifunga onde haki, habo mjordi umrejei, na mintina uparo badili. Ebenge, ye principi ya control judiciaire, inu principi ya kimahakama. Kanga sinapuvari nraru, kasi na pouvoir législatif kawe pouvoir judiciaire au juridique kawe pouvoir exécutif bahi ye contrôle judiciaire ni yohandi sandaho wanu utende wa contrôle ze loi zila wanao ne pouvoir législatif zaima wakala ika ze loi zino zidungana ne ze principe Zahe constitution, sharia mshinzi, hau kazi jadungana. E kontroli yu handi sabo. Yabu hena lua, ilo anti-constitution. Wanruwa wa hii rejeti. Yodo behanu yu handisa. Zabili, kontrol, judiciary inu, ngejwe ya nza uwe. E mivurano ilo baina sirikali ne maraia. Hawe mifurano ilo baina heraia ni raia. Shahandani akanumru kahukumula kakabatilua. Iluwane kotende angaliwa. Ikontrolewa. Yei idungana ni sharia au kejadungana. Halafu mtu amini. Ukangabo constitution ya Comor. Ya deklare. Haruma artikili nzima. Haruma za artikili zao. Uka eta Comori eta ya diktature. Kabati wanagobzina. Uka inu eta diktature. Kabati. Gamtore kakabati constitution ya nziha ukaita Comore eta dictature kasara ma dictature yabo ekaita e dawla Comore ti dawla dictature yabo miraia ngamine haki hangu ya utemke za hangu fikra watina kati hunjarumo khusus ya wandani wa hao hauze fikira za hangu zikabili e maisha fizikma ya hao shaho hoka kinyume nawe harumaze fikira za hao Kelke suena tijahazo, shahoka kenyu menawe, harumaze fikira zaho mbombedi, iyo haki ya hangu. Nzeleze hau nafasi. Idhani vanu, ya fikira huye prinsipu huyo oka. Oka, control. Su control judiciaire, oke rai yake nsinima, utundi wa hema kama, inu prinsipu njema ijo. Ihifave ama ni jimla ya hensi, ititadiwa ni rai ya chokontipia. Shairudi hiyo wakati duo huo, ihifave uhuria wa hena mzimandasi. Ya tirengwa kadana lakile kufuli hatotwe malomo hatilo harejezi wa rumaze karne za kabla hei civilizasyo ya hei dunia halafu nwe hanura wa silabaha eba anwe sirikali ya azali wavane ke opozisyon mabunjulori fanyao
yauma bunjulo ya wa favorise yauma bunjulo ya wa defavorise o kwa tshwanza wane ri njeba hanuri hadis kwa tshwanza ri fanye bunjulio na bora manga sikinyume nao abo izora mbao izo tima sila hahanyu izo kinyume nezi ya hanyu shaiba kisha nganyi na hakibu mahakama mjue ekazi tutenzi haruma problem zori hadisiyo yu haki ya hanyu mjue idhan ebo karamba mruo ya hanti wa su kontrole judiciaire ili ritenderi mtoma gobani rimdhulumu hau ritimrenti hangamiza ye yenti ila hali ya hari ila solisi ya hari ukanardo mtunda kimahakama shaiba kisha yelu wanda hii ya mpawasili shabala e mimi na njandani nafanya bunjulio ni prepare money for Pacific ya aman gabin haki ni kesu kontrole judiciaire ni bulia nifanye money fujo ni tunde univirili ya uniwane nti menye nti uwe shahoni zia ntifanya abo huzia haki ya hangu ndongo hiyo abo keti ya sharia idhani abo rirejezi wa haruma utwana muziso Colonel Azal Asman na chef d'état major Yusuf Jihad ebano wa Komori mwarende wa twana rangundi no wazati hatuariza wangwana wababa hatuariza wangwana mbaba hapo Colonel Azali sana mbaba hangu ikagabo tukufu wa tukufu wa kimgu jwa mnyezi mgu inna akrama kumenda Allahi atikaku mcheki dunia mbaba hosana mbaba hangu mzaza hosana mzaza hangu zabariru mdedu mtuana zabariru wa Komori mwarenda wa tuana harumwe arudhi ya hatu ritambe ritirongo wa rititehe ni kontrole wa bonyao ni kontrole wa bonyao ni kontrole wa isho nlao ntirongo wa ntambe ntidise barize nungu katu jibia sharia cho favorize mru cho defavorize mru ke madamu manadamu ye wakweli yokubali hanyenyekea ntinume sharia reke sharia shi ufavorize reka shi udefavorize she sharia cho kweli kashi ufavorize cho ndraba kashi udefavorize yone mana kwa hata shinu ya shivoti shinu yetu raria sito mfavorize yetu raria venga tikani yame ukaya wanyanyasi wafungao ya hundraba hati ya puliliwa abu udo mwiso udo wangoni udo mangone kahanti wa su control judiciaire ti haki ngamla niyo na miamla yumu wawandu wafunguwao wafungulo wakubali wasinyika wa, ukakwa na hedaru mabunjulio la siyasa kwa na urongo wa siyasa tena wawuwa mimi nja jozifanya baadi keze nungo na undihani hizo nungo ukao kazi tiza sharia she keze nungo na zifanya uzoza sharia tifanya bunjulio izo na kafikiro bunjulio ni homonzo nifanya maandamano njajo kiri nende na sinye ukantina uparwenda bunjulio ni la siyasa wajoni uwa kamintu watorea wajoshida ni uwe wajoshida ni sesumu wajoshida ni reme mzinga wajoshida ni funge hena rongo wajokanza ni funge shomono ishashinu shabao ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammad abduhu wa rasuluh hena usiku kashijajo sinye kantina unji haruma bunjulio la siyasa hauntina haba rongo za siyasa ntina uzamba mimi apako shikuwa juhundenga na mtula mwa mfanye zomdo kanza mfanye shomono unuko na usinye Vega mintu juana ama wasinyao. Ebanu mparisi wana itendwa idziro. Ratuzaba huma bunjulio ni rukwanda sinanyi. Mparisi wana mibato midziro. Maritatalia si wasaya. Katele wandu nechoka na warenga funga mruza mvu mbrato na shua. Wala. Chauka mruya roho ya sinye. Ukantina henda bahanu tena walo bunjulio. La siyasa. Ntina urongwa tena. Mtu aminu kwa na mawangwa fanya onro. Ekaba nwana mawa siyasa wavani kenzi ainu ihalwa magodoro ya ponji mbunguru arwele godoro la ponji ilo ataa mwiso ni halwa enda hunde ziwa na njizi na petrolo ya dohuna ya buwa jeleza nai inu nzia ilo naziba no mwiso ni hayo kabati njizi akakesha utowe kehamu ya hahonde Komori godoro rowe mihimahe Komori avungodoro harma nyongo sha nyongo ya dalao meza sibi rino parashikali garudora rowe mihimahe Komori Ebenge ikabu mnyezi mungu hujua wende utualie utunjio zeniaza hena mzimandasi hena mzimandasi ya wahanda ndami ulona niambi nansinu ulona fikira za ntere personal nansinu mnyezi mungu mdrenge rahawa jarenga azali mdrenge tindu rahawa jarenga azali tindu beshi ndami usambobano Hena ulo mnafiki harumasi. Mbenuwe jeli wa benuwa Abdullah bin Salul.
chanchu amini mru ikao hajua kangarinja haruma mbana yafungwa halafu ya lejeye kafungulo ya arudi ya yafungulwa yabedi ngose ndongozina takamono niko subutu tuseme huwa yabo karchu amini principle hiyo ngarchu amini ngojo jojo somono ambe mbana tishindiha mimi wakati njo shindiha tinanga raza la sumani ngojo kangaruma batwi ne shindi hamjo dana ba komsini ni pass Je ne sais pas si vous avez un chance. Non. Vous avez un chance. Vous sacrifié Abdallah. Katina avez un siram sacrifié. Sha, la chaka keze maïe zemba na zahatu. Zihimi harme limiti ya fikira. Kartina jesh. Kartina buduki. Kartina mali. Gasina fikira. Eko pepo uri mziro e marindio ulala shaena la tunuha ko pepo ziale torudili himi yo ndizo rifanyao yo ndizo rifanyao karija shindiha chasi gonao enda usiku ngore seve mdu wa hadisida una razida hadisida leunga hadisida harama leswa la hilo ye prokureri wa hejamuru rane janji harama enaswa ima hakimu ye prokureri jamuru umtumune ukana bango vyo hanyima terroristi kama ndio mfanyo za kifujari za utenzi harama mharba atu kulhaki kulhanakum in kuntum sadiqi na wewe ungo ambokana sina za fikra mlo cha fikra ikaya anga manzao kwa morinu basa uke na mwanzo nelewe makala ma procureur wa jamhur kayo uzabaini makati kumtumulu kana nini ma terroristi nusuhanu kama ndio muandu hitwa kamtina fikira kamtina obahano obahano e place ya loni yoyila raere majiji jiji Ye kado hukumu mru hatuhuma Mru hukumu haprevu Vanu wanruwala Watidhwani kaba nungasi Ozane suasankenzi Wakumari watu soma Vanu wanruwa soma shari ya wantijubanu Wawenji haku Rahanu walo bala warangaze dhwama na kirasmi Mimi mzambo Mimi magistra Tisomwe sharia sha Mwenyezi Mungu mahamine ya kamili. Tisomwe sharia washisoma shila mahamiraru. Hauntujwa kanja shisoma ula yake abo shoti sharia. Yabo kwa nani vitizaru manu kutoa sharia? Nojua kama udu eraia wa mhukumu kaya ke pirizo leo. Maudu eraia huo gujojwa ya washitaki ashitaki procureur katushitaki procureur mushitaki Muhammad Abdungu shitaki fulani usufa Muhammad ekaende unriha demana konga mwausio na mawao ikengwa kane confiance ni zoafanyao ekangizo za sharia haka sharia ngashijo wa hifadhi bekeza mazibadiliha sheka hizo wafanyao zila imlaati zila dikte kana mfunge huo na mtabisha huo na msise huo maudu ngapojo jaraia wajedaula haki biidhinillahi Ya shitaki fulani, juji fulani. Ukahuni fungu, unitola hukuma. E hukuma hiyo inifungu mahamili hao mahamira roha umaha. Ama anzoni ushitaki leo. E juji mainende angaliwa ya kweli hao ya ndrabo. E kayende undi haka hiyo ya kweli. Ya vo ketina ukaire nguwa wakati una wakati unwa jina. E kayo ya ndrabo ngojo fungwa. E benga manzoni mbe kaya. Prokirer katina haki ambe. Banyima teroristi yoti lugha ya mrudhama na manduo. Ewa. Kimisa ya prueb. Bangena prueb mkumdungoni. Wambie maraia. Kena ransenye maforo. Onese ze ransenye mazao. Nize prueb wazihundra. Zaka uchongeza hukumu Yusuf Mehmet Bana. Hau fulani. Ukaye ye teroristi. Shatido chokari ngo mdhoani. Ukamu fikiri mabunjiliyo. Yalo kinyumwezi. Yaboba hitosho mhukumu kaye teroristi. Yabu uwa wasuya na zonu ni kwa nama majiji. Hei daraja hawa nsipia ukaya enjuru wajua hukumula. Haka unurizo ya kaa doktori. Mete ya angamiza rai ya mwade ya mwaba hina lilewe na hirajiona. Kwa zina hangali waka ebanu hakosa harumu hezae. Hafanyi zahaya lafui irada mnyezi mguija. Hau haneglija ya mwaze famana zahaya. Ema jijiba wadzoe ya kakabati jiji kwa hukumula la osiku wongo jo huja. Hule haukaribu. Shango jo paro huja. Kitabiri nga mga osiku wadzoe ntino na hakimu wadzoe. Ntino nga jo paro badili habi idhini lahi karja hisatoma la taknatumi rahmatillah. La te yasumi rauhillah.
kazi ngazijua ushanje bi idhni Allah Taala hizo ushanje mimi atakanza niambia kaya ye wandu wafungwa watufungwa hasharia wafungwa ha politik sheka sharia na shanose warambie zelua nize numero za zelua hizo nize artikli za hazo numero artikli ya funge mroi ruone ke sharia bangari tuto somare lewe uke sharia shongisho constitutionnel hangu sho anti constitution hakabambe ke sharia ngisho sheka ngisho kinyume mwa constitution abosho ti sharia yabwe kontrola isei kaza yabo yabwe mabuni ala batu ilifa huwa batu ilifa washi hajuma batuala iyo batuala izo nizo nakaanza njibu upande huo ukaya ngamla yumu wanama wasiasa wakubale wateze sinyo tirizo amuradi yo haki homruka su kontroli judiciari ngamreje yo haki akayo ngehifadhi amani ya hensi hifadhi uhuria wa hemdu kaizo yafanya ngezo lazimori mtu mshatido toka haina mdu yenda bunjuloni sinyeba nuka mahakama nga utunda doja open kutina ruhusa yenda bahanu walwai wai warongo wao ani yoti haki ala kuli hali bana yoti haki Man City watwana si ongwana rizalo ongwana shariba kisha karirendwa watwana izo nazo ntimize mva uobo Bilali hakamtwana haadhibula rumale juwa numtanga ni majabali ya Maka shomu iso hindi bo hawadhani jumwe Al-Kaaba Sote haki hea juma kaba ha, Bilali mudu Mshenzi ala Afrika ya jamtwana Maka Arme makabila okureishi Haadhibulwa Buwana mama opozisyo hasibiri Zabarini raadhibulwa rito sibiri Shafina lime filmu hisaje Hatendezi wa juma makaba ila wa Maka na Madina ha, Hea juma kaba Haba Allahu Akbaru الله أكبر صوت الحق هي صهيب الرومي سلمان الفارسي وبيو جوتوانا مكة زبارين دي توسبي زبارين دي كا اكومورن كوتا جاوما غونزيا كفيديا نكومور ياوني وتنغو جانزا كيل غونزي دليلا شاتين داوي كراذير كراذير كما غونزي نكومور ياوني بكاري جيتوليا وكاتي متومه ابراهيم Yala lo tabiri ni yamba Tinzema na haho Ila mwanzo wa butaliwa yone hei imani hae Raero wana Hena mbra kubaline amja mnyezi mgu Shabu wa amini Ya renge shonde yanzo wa tinze Mnyezi mgu direct yamba wafada ina Hubidhibu ina azim rijana gonzi Litindwa badala ya Ismaila Izan Ekari tani ya za kweli Bahim nido amba harim saho huruka uona Yokiri ya uone Ekani ya hongi yonjema Nane kakuje uone Ebenge Sisi, kaka, keze ni yangi zonje, mimi banu na furaha hindi. Sanangashike mwa mimi, amjua kantina ule hasara mwebwa na hindi. Ewa. Ami na sampurta kantina ujitwa. Haukeni ya hangu ngeo khali swan lil watan. Khali swan lil lahi, khali swan lil watan. Nehifa gam amini katifu shahidi. Abu nusu ya marayi. Wallahi lazim gam amini kanehifa tifu shahidi. Hauka man mata duna mali hii. Fahuwa shahidi ya hafa Hau defante zimali za heti fushahidi Wa mkazi watu wa zimali za hawani kanenda haruma voti Ti hundu wa rengi ya wene zida itula wa hizo Ti fushahidi Mama ataduna irdhi fahuwa shahidi Ya hafa hau defanyesha ushahi haki Wafu shahidi Mama ataduna damihi ya hafa hau Ya ulua wabamanzo ya defante zungu za Zititadu wafu shahidi O eshe jihadisha leo 2021 ya karne ya 20 no moja ishoti jihadisha mpanga ono e dunia wale waona hii e dunia sangio ya scientific ngio ya aini mungio wa maarifa jihadi ya hiwa jihadi ya dialogue jihadi ya ilmu wajadilhum billati asal hatarelewane ketina bizu hapa ha rishindani hambuduki zama za ilmu na maarifa idhan namribulie rivenweze fikira za hatu haurahafu hauzen Habi, hama bangweni ya siyasa Hama hafaiye handani Roneseze fikira za hatu harumensi inu Uwanaanti wenyensi inu watungue Waona akili ya utungua Tidu wakati wali suali hira tukawu Jwa walangarambilo oji habaraka wajinga pia Na ya kana fikira njema Riamini ka waamini zembi Wazitungue emuinyi emuinyi Wamtungue Emanga mtungore nda kuwa komori wanti pia Wakati kukabati daho la komori Lichona diplomu za university superior. Watu pia kwa turambu wa azalinge na akili ya toho wa komori pia kwa turambu kwa wana azalingu fanyo na kufanyo nai. Ala kuli hali.
na mbulo wa komari wafanyishwa shaheza fikira wafanyishwa shahua na damu wanyeza fikira bwana waziri samahani mzema nasu alaba wakaneza dakara kazi ziwa ngazendao na ukamidiha na halma zanunguwane soja wakana position ngaji tayari mbo wewe kautayari wakaupa ruzona sana mahutuba wakana kautayari idamu ya hao yikende stilo ya nzihe tarehi ya hentzi hawaniye haki chanu suha eha tukarano soka na wanu njini wanumdo kinyuwe na azadi mba kijuma diskur kanyu wane mevu kamu moro ngole wabu taasishe lwa zinduaji kamu nusuambo kana azadi kana ufane referendumu haifanya azadi kana ulesevoze madepite hazifanya azadi kana ufane za representaseli kana ufane pasashu ani kusungu heda hata kambaliani nusu ya hanyu kamtiba numta wa makazi nusu washashi mabaki nusungo malahoni wa ila wararu lekweli ruwao nao ganyi haramwezi mimbarizimu kandani lukaneka mtu na kanganyi washashi andani kadwa bili inga muamino kukwa kweli nganyi wale mevu so ni mara hiyo wa mara hiyo wa juhanza mjuma zaidi zinu ye mara hiyo wa kumori bwana muhafidhu ujua nasu hino ngohindu juma ye mbwana hino juma ye makalima yanu juma hizo kaya ungari ya nshio hena usiku linaswa hozo nasuhi mara hiyo haruma kama nasude daraja hamada hiyo nga mna suhi mara hiyo shakubula nijawa nasuhi mazone unese ukaya hukaya ribakisha haruma duskuru hizo kweli naamu shaizo fattakullaha mastata'tum namdo mwenyezi Mungu kiasi mjo ushinda wala tulqu bi aidikum ila tahluka mtiji sindi hemende mjangamiza hewa hata mndengeze asbab kari tumili kito diskuru hata mbabi yori dhulumu la ritambe hewa hata ze diskuru mbo na yode mbabi rimiliki yo diskuru hata mbabi yori zidi la ritambe yomoti hopalo kanga siwa shashi Gasi wa shashi, show shinzi wakodo janruwa lo wenji Wa ujaruma rwalo na yanzima wambo kweli Wanu mnyezi mungu reavibu, mintu amina mjituhumu Wakamisu Muhammad bana mjituhumu kangami mnafiki Ujituhumu Wallahi lamfim Uka haruma rumengo shenda Haruma jana, uondo ushashi Walo kumari manu, uambo kwa tuwele wazali kwa tujibane zenuza Fikirika, ngo mawkifura juli mwahidu, ngo kalbu wahidu, ngo muo mzima wa hanzenti inunedini kemwezi mgu kajawani kwa ushinzi shaa ibanga nambo kweli kaili njitumu mimi ranzi mithwamana geni sela nseharumu imaranya wadumajena mararu wa badri wakabili wanadamu zihwi kume wakanahena shumbo jontipia wawashindi wawashindi Banga ushindi unukodo jahabandu wa wenji Wahujabandu wa mbo kweli Wahujabandu wa mbo kweli Wa amini yo fikra Wandu wa hido shinda ya wandu kume Wandu wa shinda Zoli zoli habia Babe kenga wa haruma batwala Shakango yi amini Gawa haruma batwala Shakango yi amini mkoto faulu E batwala hii Hauka e batwala hawela igabili batwala Ilo feble Sheke batola hoila, igabili haki, ya haki yohuna. Shanga mbani ke batola, igabili batola, bese. Shanga kaya haki batu. Neo, hujwe leo aje mbaidi. Uka, wandu watawa hunu haki watawa, ila deheli, la sunatullah filaru. Votoka wandu watawa. Hawkawa menasewa uralwa hitwa, lazima mbra tawa. Wenda wajumra ulaya. Ze Hassan Hamadi, ze Manama Elarifu, ze Jafari, ze Toja, ze Archimedi, ze Dr. Zile wa hakai ho, mstarabu muu, ze katha. Uwanruwa o ketu ama haunga, mze militari. Wande huwa wachu, hata juzi prokirer kajahunda mga mtuhumu. Kande ya fornisemba na abdala cho militari. Yokutuena kawari paro naibu. Nanda jingoni yo militari ya ungo nesu kana Militari timra lazima kane plasi Wakati wangu vahano ya wangu wali waharumama na hamadai Nanda Wangu wa lazima ya hime ya rame koti Cha timra lahimu ya lazima ya hime ya balibaram Ya uamini je Ukama matunge manu Mnji baraka nge manu Chufuma yibana nge manu Wasangwa manu kwa manu Abdala wako dori mnindo harikubalia ya hariko Jua kabara shue Ani Keja lazimu Wamra lazima risaidie. Na timra lazimu ikari rimlewe. Sheikh.
Elewa, iyo kesho de chamfunga, kadi izo kavati nzatataya. Ah, minga mitiare nitanganywa naye, kazo dizo nifikirio. Kajaona tena. Kazo dizo nifikirio. Kajaona Abdallah. Ila bahanu nitanganywa. Ila bahanu nifikirio. Bala wakati micho jaunjula on kazi tamba na rujisemba za fei yabo na mekarja kubali. Elewa, zilanga miradhi nizo. Zilanga miradhi nizo. Reka wazifanya batinami. Osiku njo zipanga, ntina uhana kami nena zipanga. Ujwa swime. Nga mjwa swime, ekanda zila. Ivanu izoti zitoa ushahidi ka hena nzia ya diplomasi, hena nzia demokrasi nga mtu ifane. Lewa ebenge, minti ya mwa violence. Wega wanzi unambi okaya. Maraia kwa jatu fanye roli ya hao. Ewa. Ye juzi, guwabu hawa toto wa shash. Doskwila, Abdala Karatewa ya hawa hila, mchele, ya kashele ufumtano. Wajusaze bandroli volo volo. Ye tajiri ya kabala ya baela tabu ya haya juha wadu ngando. Ya mdru ya baedu ka wadu ngando. Iraya wadu ngando ngando. Noa himi. Dwa, si siri himi. Mekarja imaje na mwono sufusaidi olandasi mkalimani wa hatu. Ha himi. Nilewa. Yabo siwa sari jodunga. Umaraiya kwa tufanya roli ya hao. Maraiya kwa tufanya roli ya hao. Maraiya warambia ondrabo. Na wando wabao. Banu amanzo niambie maraiya. Ukai kazala hundu shinzi manu. Harifotu haba narishindi, hamufuza haba. Gujo paro hufa, gujo paro harumezi. Hahanza, hohanta mnyo kai manadamu hamadami, hamadami gujo hufa. Shemru jo jabadabo, gujo rifanya bana izu haun ziru rahanizu. Wakakatina mdra mdra wa sari tunjia simara ya komori, kasima viho. Hewa. Ekabu atuala mru karutuzombe ya jafanya kudeta. Izo tibombeyo. Haukaya uwe afanya kudetangu jamba minde urengo nrume karu chujwe ni ya hae nefikira hae mkini haa ya richunjie ka amrengo nrume za nrumeze mvu azali ya rumi atawanu wajubu hamdru hama mvu wa madami shema raya onu si watunjia si hundu anu masuzi kwa naparo nitoa ebenge ele dala ula kwe lila uzungu wentinu ngilo harume maraya wenyenti no wenyenti wa ntido wa baba wa mamengo minana mamengo chinda wa uwasa wa mrithishani nye mashababi mweao wa mrithishani yende ntia hanyu kanyinde mlo na maudu walangwa wanduwa wa hema kaburi ya hao chanyinde mlo na maudu lazima mzungu wentia hanyu wanyi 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 basi hawa kamu mzungu wa wanyi wanyi ya komori yadehe fikira ya komori na wanati wa Komor na nrazi za Komor amwambia ni kaina mrujo jamu gujo mstehini gujo mstehini gujo henda hema sulaha ya hoa Komor hamu iso zile karakazo sa karakazo kifu hamu iso suala hamu iso kwa wana mwagwa na mna suala joza muzise mwajo komplete yavo yiba waswa hindi wajo mshadi mdraba kisha la tumbiri mkanare kaza li mwaba chaindo ule na beti salami ya hindi sawo yiba waswa hindi wajumbeshe yari sana hindi wajumbeshe ya mpanke mwanadamu hatake mbaba wawana hatake rais wa daula hatake ansi chef d'etat major hatake mbika yao hasome si wana iti ino wakana hundu bursu upashende ya soma mwange yenti imsomesa yiba umjumbeshe na suha hindi wana muhafidu mzamani kandida mzamani amumni kwena suha yare mnyezi mungu yende ya rejei ya khutba ya Abu Bakr Siddiq bami mwana hama ye ura ura di haku uyanze kula wakweli mwana kayo jiti zane dini haku ya rejei ntu mtumu mwambu mgu ya fe islamu ntu mwambu adu wa fe kafir ya rejei khutba Abu Bakr Siddiq akamba ulitu amraku mtita wali siwanyi wala subi khairi kumishamiti kairi rahanani hewa in asa'tum in ahsantu ekatirende zema fa'a'inuni namni saidie jumweze njemazila miyo nga muamini wa mimi hamu opposition ushati saidie azalar mwando kwa zinji mwambiyo hewa dabulomu opposition inu dabulomu opposition inu ufanase daunai iyo ika kondiso ya hangu ya njarmu opposition kaze njemazo azali zo njema ezembi zombi beken kartia ufanase daunai ya jemazi aje imanu hambiye ufanase daunai ya jemazi hewa wakati ya rengete kriyaba ya misi hiri hasibabu do wadeo mwando no mide alimu na hima narongo wana rangazeme jana rongo wana bange haruma haki hema sula hete hema sula hedini hizo ni aminio kazi kahaki wakati atinzo mkataba hena Qatar
Minda mtu na msutene, narangaze mkuna narongo, natikarumu opozisyo. Tisutene fikira, njaba ikasawabu, shati sutene, akati amini kailande njema. Nabunja kada mina, atatamia unu kamitidae. Idhani abo, eka, yode fikira, eka tirende njema na mnisaidie, eka tirende mbimi nyongo owe. Azali kukubali wadu nyongo olwa. Hewa. Bangorendo nai, ngorendo akomore nai, huarende watuana, huarende tihindu. Huritusa hamro na baruti. Bakuna umiliki wa komori hamvu, wala kuna umiliki hamali, ngoju wa umiliki heze akhlaki za haho. Babansi wa mgwana, amuambiyo, tiparuhuni kawasu ya rodini hurejezeo. Kana mvu hata, kuna ushinda ufunge hauwe hena mbulo kinyume nawe. Ngavojo walo soni, ngavojo ulo dingoni. Yosir. Yosir. Ebenge, amumusio pade uo. Nusare mnyezi mwarimwa zedhoma na za huwade wa hajaon. Ukati jerenda abu hata ze kwelizi jahajivuru. Hai. Ujerezenda abu hata ze kwelizi jakartuana. Wanruwa fiasibaba ukizijeni wa wale angamiye wa nende jize mruake mwade rejeoda honi hao. Yende arishumpize tiri lumala hao. Eyo tabi ya hindi. Na milioni mengo mzifumbu wa waka. Ukati jaharume nzini. Amusio opadu wa remnyezi mgu. Ya pulilieze dhoma na zinu ya remnyezi mgu. Ya nzihe tarikhi hae, bayabo al-i'tirafu bilhaqi fadila, hore konesi haki wa utukufu. Wallahi mujo kam tukufu, mujo innal hasanati yudhibu na sayiat, eze njema, zozima zembi, wisilamu isa una njema, duwa zambi tambunza muo, wakumori mwajo husamihi, eka ujuso mwono hamba mtahusamaha, mtahusamaha mnyezi mgu, mtahusamaha mwajo wakumori, titubwa mpulilose thwa manazinu, banyi wa unye ntimu, mabatinde helinu ya kubali, ukaya ya akili hae ketijuma ya akili hae wakumori wa ntipia. Uyo welesa ukano wakumori wa amini mu, wakumori wa undami, wakumori, yukalo zone sara mweze hutuba za hae, kalo zaamba kwa wakumori wa undami, mananuluma nundani, amini fuwa nikao, wakumori kwa tusa opposition yungu wananzo mimi, yungu zaamba makati. Ha, uleme kwa nashiba. Hewa. Jojo mba hili anzu yabe, chayo tide reality. Wakumori wa amini yoka, tabu hena usiku ngondo yesi. Naam. Abanga ikakuja diwaza ya omu na kalima Adamuru sera tukuzisa wadudu wabirilera masekwendi midi. Haa, tikanta mnisamihi. Ni heze jimbo ba. Naamu. Na miti mweza aji. Ewa. Shaleo. Amanjo, nike DJ. DJ? Hey, istade kukwa DJ. Ni heze jimbo. Hey. Shanga mjo nisamihi belo tila hangu. Katina azizi mashinda azizi. Ndashida asatisava. Na mtolibeshelia. Hena mkomoro vahano ya liyajoshia na tobeshea. Ilo mitide natunga. Litungwa hale. Rahame amishiri rahane jazalo. No. Shali njiharuma. Kuti mne. Nukomori no, wa hatu nungazi jawa hatu. De jimbo hilo. Yawe katili heza banu. Yawe mtoheza jimbo ila heziwa la veshelewa. Yeah. Mli heze banu. Arudini wambedua. Homisoni badale jimbo hilo ya waandru, warendo atihindru, hamadasi. Kwa duma hiyo mtume haiwambo wakati, ya redo atihindru. Ewa. Ele jimbo. Shanti na weza hata mpaka mnikubalie, ni waandru mwenu. Lidunga wabano mjoka wadudunga kaka mjolo libeshele. Awasa wakubali. Yesa mbina wenyi, yeka na wenyi, salami na wenyi, yeka na wenyi, mamadu na wenyi, yeka na wenyi, mwenye baraka na wenyi, yeka na wenyi, rishimeti na wenyi, yeka na wenyi, asanama na wenyi, yeka na wenyi, rija na wenyi, yeka na wenyi, sfamadi na wenyi. Ntujua mda tonkazi wajua jikubali, nwa nwa bata, nwa gazikicha. Elewa. Hata le tengo rava mbazi wa sonti pia ye sina wenyi, sikari na wenyi. Hwa, kukubalika msina wenyi. Vanyinyi nyi maraia, ni mwezize ni jimbo la vili. Ewa na utina uvwe, he mbiro wanya, na mbiro wanya njibu majeni wakumori. Mbiro wanya njinyi kamna uvu. Yuzu wabaya hanyudwa hezele jimbo ilo woti nda mi. Ili ntimizi, nga mjirefere. Ne imamu wa hatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O wakati ya hisa toma ya wa maka wa mrenda tihingu. Ya amrisha de manabaka mtu jotawa. Amrisha masoba ya kana mtawa mwede habasha.
wala mtu mwende Madina shami de god ambaki bano akaranja unda amri hajua fanya msafara kabili mjilo juma makabala paro taif yende ya tahira mfara yaone katuna nduwa msidie wandu za hewa mba eti hindu jezari hunda akanu wandu za tuamba siti hindu wandu za sambi wamba eti hindu wandu za mwinyi na mamadu na fulani pia wamba oti hindu wanda huo ani zonde zari hunda nyimara ya komono wamba siti hindu kartina wamba tijama zonde za hunda mtumi hende taifu hende ya tahemvu hende hula baheza kahula zika nziyiro rahane za kamaka hakama kartujwa kaka ulo wa no, ni mabani hae na wabebe hae shahula nde ya bega nde mbe umbi masafihi wamuga wamri mleje wamri mawe hata zeka waza hezi nono badamu heda jindwa katiko ni mwamba mri haumbe duwai amu yi wamba badu wakuma Allahumma anta rabbi wa anta rabbuna wa anta rabbul mustadhafin ila man takiluni ila ba'idin yatahajjamni ukusidon wa taif do wa hule wande dazin am ila aduwin qaribin mallakthahu amrana hande maadui wa karibu warimilikize warikaza warikadamiza hamfu jazari hundazin hundatiza ndobom shezani hundazin pia bo mwenyezi in lam yakum bika alayya ghadabun fala ubali e kabanu kujarimani ya kujarhela usiu kujanhela usiu bangami jume haki mtubali amjo stahimili tumaze ndosozi as'aluka bi nuri wajhika alladhi mala'at arkan ash wa salahat alayya amru ad-dunya wal akhirah min an tahulla alayya ghadabuka wa sakhatuka laka al-utba hatta tarda wa la hawla wa la quwwata illa billah ngam humay bo mwenyezi amhumbe mnyezi mkwende nuru hao ya jazole mingontipia ya sulishe dunia inu ya sulishe akhi utirisisizo siwa hao ureaun wala hawla wala kuwata ila bi kaba timweta mfucho dawa ipenge ziri unrao zinu ekali ntitha birarenda ekaunti usiwa rehulia shu siwa hao wajuma omsama hawa hao wajuma siwa hao risamihi risamihi siwa komor risamihi siri adhibu lao ekanu maashira renda rijatoba rijusemi hono rikati hema gunguno rijusara le manza ya mru maskini risamihi mwenyezi urinike subira risibiri ya juma adhabu hino hata ya hukuma Allahu bainana wa baina tamnyezi mwenyezi hukumu baina eka choka asali wende ulono ushinzi wende uonondro wende ulo harumwe haki buwezi fubaza hatu ili wanezo ya onaori mdunge sha ula wanano wahi wa haho nizori sumao ngaruweka kati na haki harumazen kugayafanya wazini wengere hukumu baina hatu na baina hae wa sallallahu ala sidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mimi ubedilahi mshangama wa ndika wa mstamilonga mridunga makatianu ngabena uzi mpango watu vanu na ushukuria invite ma ususu rakabazi mandasi na ye na umbushirani heno bambuwezi kumtukufu rwana mpango hamanda unu hata mpaka ndavo zejamba pia salamu ahasantum wa idalika wa habamu